tayari Raila Odinga amefika kaunti ya Muranga kwa habari ya ceremony yake mother-in-law wake Mwangi wa Iria siku hii ya leo, lakini pia kitayarisha hapo kesho kuelekea kaunti ya Nyandarua kwa mazishi yake Mwangi, mazishi yake Mukami Kimandi ambaye atakuwa anazikwa hapo kesho tarehe 13, bibi yake aliyekuwa freedom fighter Dedan Kimandi ambaye atakuwa anapumzika ama anapumzishwa kesho. Na mtazamaji, unafahamu kwamba Raila Odinga alisema kwamba lazima atafika mazishi yake Mukami Kimandi, hata kama walikuwa wamesema kwamba watamzuia, lakini atakuwa anafika kwa mazishi yake hapo kesho. Kwa hivyo utazidi kufuatilia.